Mheshimiwa Mbunge, tungekuonesha ile orodha, idadi ni kubwa vibaya mno, lakini tulipata tabu sana kwenye kuhakikisha ni nani tunampa. Tukawa sasa tunauliza yupi anafaa. Kila tunaigusa tunaambiwa na uhitaji mkubwa kweli kweli, kila tunaigusa huyo ana uhitaji mkubwa kweli kweli. Sasa mwisho tukafunga macho, tukasema sasa wapo ambao Mungu amewachagua. Kwa hiyo wao ni Mungu amewachagua, sio sisi. Mheshimiwa Mbunge, leo tukitoka tunaweza tukapokea lawama kwa baadhi ya madiwani, kwa sababu kila diwani anasema huyu wa kwangu apate, huyu wa kwangu apate. Lakini tulifinya macho, Mungu akatuongoza tukawapata watu wapate. Mheshimiwa Mbunge anafahamu kila binadamu anaishi ni mlemavu wa kesho. Sisi tuko wazima, lakini kesho tunaweza tukaamka sio sisi, na sisi tukahitaji msaada. Kwa hiyo amewiwa, yeye atasema amezipataje, lakini kwa hali ya kawaida tunakuomba tena sana Mheshimiwa Mbunge, hizi 10 ukitoka wewe ni Mheshimiwa Waziri, unakutana na wengi. Wapo wanaokufuata kuomba msaada au kutatue majambo yao, na wewe mpenyeza ya kwako. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nitumie fursa hii kukupongeza sana sana, lakini kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Na katika namna ya pekee, unajua kuna zawadi mtu anaweza akatoa, unaweza ukajisikia kutoa zawadi ukatoa kanga kwa wanawake wakaenda kuchezea utamaduni. Unaweza ukatoa baskeli kwa watu wakaenda kufanyia mashindano ya vijana kwa kukimbia. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya pekee naomba niseme kwa macho yangu, na tangu nimekuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, lakini na wewe tangu umekuwa mbunge wa jimbo hili la Masasi, kwa zawadi ya kwanza ambayo nimeshuhudia unatoa ni zawadi ya pekee sana, ambayo najua hata mbingu leo zinashangilia. Kwa nini nasema mbingu zinashangilia? Kwa sababu unayempatia hitaji uliokuja kutoa leo, hitaji lile ni hitaji lake kutoka moyoni. Anayo faraja ya moyo kwamba kitu anachoenda kupewa ni hitaji lake, sio kwa sababu ya kusherekea, lakini ni kwa sababu na yeye aweze kusogelea maisha ya kawaida ya mwanadamu wa kawaida. Sisi tunaweza kutembea, tunaweza kukimbia kwenda kwenye magari, lakini yeye hawezi kufika kwenye magari mpaka atakapokuwa na zawadi utakayokuwa umempa leo. Hawezi kufika hospitali mpaka atakapokuwa kwenye zawadi utakayokuwa umempa leo. Kwa hiyo mimi kipekee sana sitaki nizungumze maneno mengi, naomba tu nikuombee baraka. Mungu aendelee kukuinua, kukuweka hapo ulipo, ili uendelee kuwa baraka kwa watu wa mji wa Masasi, lakini na wananchi wa wilaya ya Masasi kwa ujumla, kwa sababu naomba tujue kwamba wenye uhitaji makundi maalum yako mengi. Kwa hiyo ni vyema na sisi akina mama, kwa sababu sasa tumefunga kibwebwe cha kwamba tunataka 50 kwa 50 pale tunapofanya mipango yetu. Naomba tupange kuangalia makundi maalum ambayo yanatuzunguka. Lakini nikushukuru sana kwa jitihada ulioifanya na kuweza kupata vifaa na kutuita hapa leo na makundi maalum wale watakaobahatika kupata vifaa. Mimi nikuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kupata nguvu na fikra na wafadhili mbalimbali wa kuweza kusaidia makundi maalum katika wilaya yetu na hasa kwenye jimbo lako la Masasi. Ninazungumza hili kwa sababu hali halisi ya Masasi ninaifahamu. Makundi maalum mengi nayafahamu. Zipo shule maalum, wapo watoto wenye ualbino, lakini wapo watoto ambao hawana usikivu mzuri, wapo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo utakapokuwa unatembea na kukutana pengine na watu mbalimbali ambao wanaweza wakatusaidia, naomba iwe katika vipaumbele vyako kuweza kuongelea ili tuweze kupata misaada kwa watu hao. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa jambo kubwa ambalo amelifanya kugusa jamii na hasa kufikia siku hii ya wanawake. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani anaendelea kututhamini kama wanawake na ameweza kutoa mchango wake siku ya kilele cha sherehe ya wanawake duniani.
Kwa hiyo tunakupongeza, tunakushukuru, lakini Mungu azidi kukubariki, uendelee na huo moyo, kwa sababu tunajua bado una wafadhili watakusaidia, na kama alivyosema msaidizi wako, wahitaji ni wengi mno. Kwa hiyo hizi ni juhudi ambazo mimi nazo kila siku na tutaendelea kama ambavyo umesema mheshimiwa mwenyekiti, na hiyo shule lilosema kuna taasisi tutaitembelea na tutatoa msaada gani, na tutazidi kuhamasisha marafiki na ndugu zetu waweze kutupa vitu kama hivi, ili ndugu zetu na sisi hapa tuwape furaha. Unajua Mheshimiwa Rais Mama Samia alishatuambia kazi tunazozifanya tuhakikishe kwamba tunatoa furaha kwa wananchi. Lengo letu sisi wote, naamini wote sisi, ni kuwasaidia wenzetu ambao wana mahitaji. Kama utakuwa uwezi kutoa kikubwa, basi utoe kidogo, kile unachoweza, ili kuwapa watu furaha, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotuambia. Natakafika mwaka 2030 tuache wananchi wakiwa na furaha, na kama watakuwa na furaha wataturudisha madarakani, au sasa mwenyekiti na madiwani simtasikia hiyo ujumbe, wapeni watu furaha. Ikifika mwaka 2030 unasereleka tu, hamna kugombana tena kama habari ile, hakuna tena. CCM oye! Basi mimi kwa kufikia hapa, nafikiri leo maneno sio mengi, kwa sababu tumeanza siku hii mapema sana leo, tangu saa 3 tuko pamoja. Nafikiri ujumbe ninaouacha tu ni kwamba tutaendelea kuangalia watu wa madaraja yote, wa rika lote, wenye uwezo wote, ili tunyanyue uwezo. Kimsingi tunataka wote tufikie ukuta, tuangalie kule mbele, tuone kuna fursa gani ambazo zipo. Kwa mimi naamini wale ambao tutawapa baiskeli leo hizi watazitumia pia katika kujiongezea vipato kwa namna moja au nyingine, kutoka nyumbani labda kwenda sehemu ya biashara au sehemu nyingine yoyote ambayo itamsaidia katika maisha yake.